Hadithi inaanza kwa Banwali. Leo alikuwa akaja ndani ya hili eneo pamoja na mjomba wake. Lengo lilikuwa ni kuja kumwangalia mwanadada ili aende akafunga naye ndoa. Bimdada alikuwa anatambulika kwa jina la Sanwali. Baada ya kuweza kumpenda Banwali, pamoja na Sanwali wanafungishwa ndoa na safari inaanza ya kurudi nyumbani. Mchizi alikuwa anaishi pamoja na anko wake na kazi yao kubwa ilikuwa ni ukulima. Wazazi wake walishafariki tokea kipindi ambapo alipokuwa mtoto mdogo, na kwa sasa mshikaji aliamua kuweza kuuza shamba lake la urithi ili aweze kupata mke ambaye atamsaidia kuanzisha familia nyingine. Sherehe za leo jioni, kila mwanakijiji alikuwa anampongeza Banwali kwa hiki kitendo ambacho alikuwa akakifanya, lakini pia hata kwa upande wa mwanamke, naye alikuwa anapewa darasa na wanawake wenzake ndani ya hiki kijiji. Baada ya kuweza kumalizika kwa sherehe, Banwali anaingia chumbani kwenda kupiga mavituzi kwa mke wake, lakini ghafla zinasikika kelele za mshikaji akipiga, ambapo zikampelekea anko wake kuingia humu ndani. Baada ya kufika, mchizi anasema ya kwamba bimdada anandonga. Halo. Anko akatembeza kichapo sana kwa hubi mdada, lakini Banwali akamtetea. Asubuhi na mapema akawa anahitaji kuelekea ndani ya kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa ya kwamba bwana amefanyiwa mchezo mchafu wa kuuziwa mbuzi ndani ya gunia. Halo. Wakiwa njiani, Banwali anaambiwa na anko wake ya kwamba endapo akienda kushtaki na wanakijiji wakazipata hizi taarifa, basi wao watakuwa ndani ya msala mzito. Jambo hili kawafanya watu hawa wawili kuahirisha safari yao na kurudi nyumbani, lakini baada ya kufika walishangaa sana, kwani binti yule alikuwa akafanya usafi wa kufa mtu, lakini pia alikuwa akawaandalia chakula. Binti bwana alikuwa ni mchapakazi mmoja mzuri sana, licha ya kuishi ndani ya familia ambayo walikuwa hawampendi kutokana na hali aliyonayo, yani alizaliwa na ndonga, lakini binti huyu alikuwa ni mtu ambaye anapenda usafi na mazingira kwa ujumla, na alikuwa mtu anayechapa kazi kwelikweli. Kitu hiki kimtindo kikaanza kuwafikirisha Banwali pamoja na anko wake. Wakasema ya kwamba kama hatakuwa mwanamke ambaye ataongezea watoto kwenye hii familia, basi wamtumie kwa njia nyingine, yani kufanya kazi za nyumbani. Halo. Maisha yakaendelea, lakini kutokana na uchapakazi wa huyu bimdada, kila mmoja akaanza kuvutiwa naye, ikiwemo mtaalamu wetu Banwali. Wakawa ni watu wanaopiga sana mastori, hususan wakati wa usiku, kwani Banwali akawa anamhadithia bimdada hadithi ya maisha yake, lakini pia hata bimdada akafanikiwa kumhadithia Banwali hadithi ya maisha yake. Ukaribu huo ukuwa nyumbani peke yake, kwani pia hata siku hii ya leo, baada ya kupata nafasi ya kuelekea mnadani kwenda kuuza bidhaa ambazo alikuwa akaagizwa na anko wake, Bishosti alionekana kuwa ni mtaalamu sana kwenye biashara, akamsaidia mshikaji jinsi ya kuweza kupanga bidhaa, lakini pia Bishosti akaongea na wateja ambao wakanunua bidhaa kwa bei kubwa kuliko hata ambayo mtaalamu wetu Banwali alikuwa anahitaji kuuza. Furaha ikawa ni kubwa sana siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anarudi nyumbani, lakini pia akapata nafasi ya kwenda kuangalia muziki ambao ulikuwa unatumbuizwa katikati ya jangwa na hawa wafanyabiashara ambao walikuwa ni wasafiri waliokuwa wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Bimdada kimtindo akaonekana kumzimikia sana mtaalamu wetu Banwali, kwani katika maisha yake hakuwahi kabisa kukutana na mwanaume ama binadamu yoyote ambaye alimtriti vizuri. Banwali naye bwana akatokea naye kuvutiwa sana na huyu bimdada. Leo akamletea zawadi ya heleni, lakini pia akamletea na zawadi zingine zilizomfanya bimdada kufurahi sana. Anko naye baada ya kupatiwa pesa za mauzo siku hii ya leo alifurahi sana, anamsifia kijana wake, anamweleza hukuwahi kuleta pesa nyingi kama hizi, hakika hongera sana. Wakati wa jioni, Banwali pamoja na bimdada, kipindi ambacho alipokuwepo magetoni wakiwa wanazungumza mambo yaliyotokea siku hii ya leo, hisia zilikuwa ni nyingi sana kwa hao waungwana wawili, kitu ambacho kikapelekea leo Banwali kupita na bimdada. Halo mwamba, sijui kapita naye vipi. Anyway, tuendelee na filamu. Banwali tayari alishazama kwenye penzi la bimdada, hivyo akawa anamtetea sana, lakini pia hata bimdada naye akawa anamvizia mshikaji. Hata kipindi ambapo alipokuwepo shambani akifanya shughuli zake, basi alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuweza kupiga naye story pili tatu. Upande wa anko, yeye bwana alikuwa bado hajamuelewa kabisa huyu bimdada kutokana na hali alionayo. Alikuwa anamtriti vibaya kweli kweli. Kwanza alikuwa anamgeuza kama vile alikuwa ni mtumwa. Kuna kipindi kingine alikuwa anamfanya bimdada asimame na kuwapepea mpaka kipindi ambacho akimaliza kula, lakini pia alikuwa hahitaji huyu bimdada awe anakula karibu yao wala ale chakula cha kushiba. Halo. Anko leo anamweleza kijana wake, bwana sasa inabidi tufanye manuva ya kuweza kumfanyia huyu bimdada ili tuweze kurudisha pesa ambazo tumetumia kuweza kumlipia mahali. Yani anko alikuwa anamweleza kijana wake labda watafute mtu mwingine ambaye watafanya kazi ya kwenda kumwozesha, na ile mahali atakayolipa basi wao watakuwa wamerudisha fidia. Halo. Sasa kama jinsi nilivyokueleza pale mwanzoni, huyu binti alizaliwa ndani ya familia ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anamhitaji, na hii yote ni kutokana na hali aliyokuwa nayo. Na kwa hali hiyo bwana, kijana yule ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Bahendra, ambaye hawa waungwana walienda kumchukua huyu bimdada kwao, alimchukua huyu bimdada kwa wazazi wao na kuweza kukaa naye kama vile mtumwa wake, na hivyo alikuwa anamfanya kama jinsi ambavyo
alikuwa anahitaji yeye na hata mtaalamu wetu Banwari pamoja na anko wake. Baada ya kufika eneo lile na kuhitaji kumuoa huyu bimdada, mshikaji alifurahi sana, kwani hapa aliingiza maokoto ya kutosha, lakini alitambua kabisa huyu bimdada alikuwa na hali gani. Hasa anko naye alikuwa anahitaji kufanya kama jinsi Bahendra alivyofanya, lakini mshikaji alikataa kabisa. Anasema ya kwamba hilo swala haliwezekani, kwani hata shamba lililouzwa ili kwenda kumlipia huyu binti mahali lilikuwa ni la kwake. Beto ilikuwa ni kubwa sana iliyompelekea Banwari kuondoka ndani ya hili eneo kwa hasira na kurudi baadaye akiwa kalewa chakali. Anamkuta Bishosti akiwa ana huzuni sana, kwani anadhani ya kwamba amekuja ndani ya hili eneo kuleta msara kwenye maisha ya mtaalamu wetu Banwari. Lakini pia bimdada anamweleza mshikaji ya kwamba hakika katika maisha yake hakuwahi kabisa kukutana na binadamu ambaye alikuwa anamjali na kumwonyeshea upendo wa hali ya juu kama jinsi ambavyo Banwari alikuwa anaishi naye. Huzuni na kubembelezana kwa hapa na pale baina ya Banwari pamoja na bimdada ikawapelekea hawa waungwana kupiga mikasi ya kutosha. Bado sijapata picha mshikaji anapigaje mikasi ungali bimdada anandonga. Halo. Anyway, kipindi ambacho mikasi ilikuwa inaendelea upande wa anko, naye akashtuka wakati huo usiku, akawa anahitaji kwenda kuchukua maji. Anafika kwenye mtungi, anahitaji kuchukua maji bwana, anasikia sauti ambazo zilikuwa ni za kushangaza sana. Anko baada ya kuchungulia dirishani hakuamini macho yake bwana, anamuona Banwari akiwa yupo pamoja na bimdada wakila mavitus. Anko jicho likamtoka, naye akawa anajiuliza swali kama jinsi ambavyo mimi ninavyojiuliza, kijana akawezaje? Huu jasiri kautoa wapi? Lakini pia hii kazi anaipigaje? Anko ikabidi akae kimya. Wakati wa asubuhi akamwona Banwari pamoja na bimdada wakiwa ni watu wenye furaha sana, lakini pia akawaona ni watu ambao wanakuwa karibu kila wakati. Anko akawa anatamani kumuuliza kijana wake, lakini akashindwa kabisa anaanzia wapi. Kijana baada ya kuondoka kuelekea katika majukumu yake kama kawaida, anko akabaki nyumbani peke yake pamoja na bimdada Sanwari. Dada akawa anamfanyia anko masaji za miguu. Hii ilikuwa ni kawaida sana kwa bimdada kumfanyia masaji za miguu anko, hususan wakati wa jioni, lakini siku hii ya leo hali ilikuwa ni tofauti sana, kwani anko anamweleza bimdada, hebu sogea upande wangu wa juu uweze kunifanyia masaji kwenye mabega yangu. Halo. Dada akatii kama jinsi anko ambavyo alikuwa anahitaji, lakini cha kushangaza, kila ambavyo bimdada alikuwa akimbonyeza anko mabega, yeye alikuwa anavuta hisia zingine. Halo. Hapa anko amekuwa ankoli. Hatimaye anko akamweleza mwanadada ya kwamba hebu nenda chumbani mwako, kwa sasa ninahitaji kubaki peke yangu. Lakini bimdada baada ya kuingia magetoni, anko anaingia humu ndani, anamkuta Sanwari akiwa peke yake, naye anamweleza bimdada ya kwamba nimekuja uweze kunipatia huduma kama ile ambayo ulimpatia Banwari siku ya jana. Halo. Dada akawa anajitahidi sana kupiga kelele akiomba msaada, angalau anaita jina la Banwari, lakini mwamba alikuwa hayupo. Anko naye wala hakumwonea huruma wala hakuona haya yoyote, naye bwana siku hii ya leo akapiga mikasi kwa lazima kwa bimdada Sanwari. Halo. Mchizi baada ya kurudi anamkuta mke wake akiwa ana huzuni sana. Bimdada analia. Baada ya kuweza kumuuliza akanyosha maelezo. Banwari bwana alikuwa na uchungu sana, anamfuata anko wake na kuanza kumtembezea kichapo na kuanza kumlaumu ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya kwa mke wake. Halo. Anko bwana badala atubu makosa yake, yeye akaanza kupiga kelele, kitu ambacho kikapelekea wananchi kufika ndani ya hili eneo. Mzee anasema hiki ni kitu cha ajabu sana, nimeweza kumlea huyu mtoto, nimemlisha na kumtunza, leo anaanza kunidhalilisha kisa mke wake. Hebu muulizeni kwanza, je, toka afunge ndoa na huyu mke wake alishawahi kumlamba? Wanakijiji ambao walikuwa wamemzuia mshikaji wakamuuliza hilo swali, lakini mwamba ikawa ni ngumu sana kuweza kulieleza kutokana na nature mke wake jinsi ilivyo. Kitu kikamfanya anko kuendelea kupiga kelele mbele ya hawa wananchi, akiendelea kusema ya kwamba kama yeye alishawahi kumlamba huyu mkewe, basi mimi nitaondoka ndani ya hiki kijiji, lakini kama hajawahi kumlamba, basi inaitisha kikao ndani ya hili eneo kiweze kufanyika cha kijiji cha kumfukuza umwamba ndani ya hili eneo pamoja na mkewe. Wanakijiji wanafika mtukati pamoja na baraza zima linakaa hapa kumsikiliza anko pamoja na ndugu yake, na anko leo akamwaga mchele mbele ya kuku wengi akisema ya kwamba huyu binti anaandonga na wala sio mwanamke wa kawaida. Watu wengi wakakaa kimya ndani ya hili eneo, lakini pia anko akaendelea kusema ya kwamba mimi ninawaeleza, kama mniamini basi muulizeni kijana wangu, je, huyu binti ni wa kawaida ama yupo kama jinsi nilivyoeleza? Kijana akabaki kwa kimya, kwani anampenda sana huyu bimdada, lakini yeye ankoli akaendelea kuongea maneno ya kumdhalilisha sana huyu mwanamke, tena
hahitaji hata kumvua, akisema ya kwamba kama mniamini, ngojeni basi nitoe nguo ili mweze kuamini kile nilichowaeleza. Baraza hili baada ya kuamini kile ambacho anko alikuwa anakieleza ndani ya hili eneo, ikabidi waweze kumuuliza bimdada yeye mwenyewe kutokana na uchungu aliokuwa nao, lakini pia upendo alionao juu ya mtaalamu wetu Banwari. Dada akathibitisha kitu ambacho anko alichokizungumza na kusema ya kwamba ni kweli yeye yupo kama hivyo, lakini anampenda sana Banwari na anahitaji kuishi naye. Bwana watu wa baraza hawakuhitaji hizi kauli ambazo bimdada alizokuwa anaziongea, bali hapa akatoa uamuzi mwingine akisema ya kwamba wao kama wanakijiji wanahitaji huyu mwanadada aondoke ndani ya hili eneo, lakini pia wanahitaji Banwari amlipe fidia anko wake kwa kumdhalilisha, lakini pia amuombe msamaha. Halo. Sanwari anaondoka akiwa na huzuni sana, lakini mchizi kabidi apige magoti na kushika mguu wa anko wake, ishara ya kumwomba msamaha. Tena anko alikuwa anacheka kweli kweli, kwani alikuwa anaona amemkomoa sana mshikaji. Kwanza ametembea na bimdada, lakini pia hapa anaombwa msamaha tena mbele ya halaiki. Aliamini mchizi hana pa kwenda, lakini kwa bimdada ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwenye maisha yake. Baada ya kufika stendi, akahisi kama vile Banwari amefika hapa akiwa anamtia moyo, anamweleza bimdada, usijali wewe, nenda tu sehemu yoyote, lakini ninakuahidi ipo siku moja mambo yatakuja kuwa sawasawa. Bimdada anasepa na kijiji pasina kutambua sehemu gani anapokwenda, lakini hapa ndo tunafika mwisho wa hadithi yetu. Lakini kama umependa video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.